Basi kuna jamaa ambaye basi ametokea kwenye maisha ya kitajiri, lakini basi alikuwa basi anafanya mchezo pamoja na bibi ambaye alikuwa ni bibi ambaye anafanya kazi za ndani mjengoni kwao. Lakini mchezo basi kwenye harakati basi wakajikuta kwamba basi hisia zimeanza kuwapeleka, basi na usahau kwamba basi hizi ni jinsia mbili ambazo ni tofauti. Basi na mahali ambapo kuna mwanamume na mwanamke lazima kuna kitu ambacho kitatokea. Basi kwenye hizo harakati basi mchezo akajikuta kwamba basi amemchukua bibie basi na wameanzisha mahusiano pamoja na bibie. Basi na kwenye hayo mahusiano yao basi yalikuwa ni mahusiano ambayo basi yalikuwa yakubaliki, kwa sababu ilikuwa ni bibie ambaye alikuwa anafanya kazi za ndani pamoja na kijana ambaye ametokea kwenye maisha ya kishua. Basi kapelekea kwamba mahusiano yao yako ambayo yakubaliki. Kitu ambacho nitakusini uweze kusubscribe na kuungana na sisi hadi mwisho. Basi kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka TikTok, basi usahau pia kupita pale YouTube na kuweza kusubscribe ili uweze kujiunga na familia yetu kubwa. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Mombasa. Big up sana kwa support yenu ambao mnaendelea kutuonesha kutokea muda ambapo tulianza hadi sasa hivi. Basi ni kuwashukuru tu kwa yote. Basi naacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi bibi leo kulikuwa na kesi ya bibi ambaye ni Basi ni bibi ambaye basi alipewa mimba na huyu kijana ambaye anaenda kwa jina la Noso. Lakini mamake na Noso basi alikuwa ameshangaa sana, kwa sababu bibi basi alikuwa anafanya kazi za ndani, lakini alikuwa anamwamini sana bibi kwa sababu ni bibi ambaye basi alikuwa anajua kupika. Basi na kukuwa anatarajia kwamba basi atakuja kupewa taarifa kwamba basi mchizi Noncho basi aliweza kumpea bibie ujauzito, lakini basi mchizi alikuwa anakataa na kudai kwamba hawezi kukaa na bibie kwa sababu basi mchizi hamkubali bibie na mpende bibie hata kidogo. Basi hiyo itapelekea kwamba yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na bibie ambaye ni lakini bibie yeye alikuwa haongea kitu chochote. Lakini mamake na Noso pia alikuwa anadai kwamba basi mchizi itabidi aweze kumchukua bibie kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye aliyemgawia ujauzito. Basi bibie ambaye ni alikuwa anasikiza tu kitu ambacho kilichokuwa kinaongeleka, kwa sababu yeye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Basi na kuchukua ujauzito wa mchizi Noso basi ilikuwa ni kama bahati mbaya, lakini mchizi aliendelea kukataa kwamba hakuna mpenzi wake ambaye anampenda sana. Basi na hawezi kuwa kwenye mahusiano na bibia kwa sababu ya mpenzi wake ambaye ako na yeye kwenye mahusiano. Basi na mamake alikuwa tu anamsikiza mchizi, na baadaye mchizi Noso akaibuka na kwenda zake chumbani kwake. Basi na mchizi anaishi na mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Cynthia. Basi na huyo ndio mtu ambaye mchizi Noso basi anampenda na kumkubali sana. Basi yeye amkubali bibi ambaye ni lakini mamake na Noso alisikitika sana kwa bibi kwa sababu alikuwa anamwamini sana. Na wakati mchizi alifika upande wa ndani, bibi Cynthia pia akaanza kumfahamisha mchizi kwamba basi alikuwa tarajii kwamba mchizi ataweza kumpea bibi Noso ama ujauzito kwa sababu alikuwa tu mfanyakazi wa ndani. Basi na kitu chochote ambacho kinafikia bibi ambaye ni Cynthia, basi bibi alikuwa anamfahamisha mchizi kwamba kwa hicho kitu ambacho alichokifanya basi hataweza kumsamehe. Basi itabidi akuwe anaenda kulala na bibi kwa sababu ya hicho kitu ambacho alichokifanya. Baadaye Cynthia akamfuata mamake na mchizi Noso na kwanza kumfahamisha kwamba kwa sababu ya bibie kuchukua ujauzito wa mchizi, basi itabidi aweze kufutwa nyumbani kwao ili mchizi asikuwe anapata nafasi tena kuonana na bibie, kwa sababu wote wanafahamu kwamba basi bibie ni mpenzi wa Noso. Na baadaye Noso akamfuata bibie ambaye ni na kumfahamisha kwamba basi itabidi yule kutoka hapa upande wa ndani kwa sababu mpenzi wake ambaye ni Cynthia hataki kumuona, na ukizingatia kwamba hiyo yao ilikuwa ni kama bahati mbaya, basi ni kitu ambacho hawakuwa wote wametarajia kufanya kwa pamoja, kwa sababu basi ni kitu ambacho hawakuwa wamepanga. Basi itabidi bibie aweze kuchukua vitu zake na kuweza kuondoka hapa upande wa ndani. Basi hivyo ndio mchizi alikuwa anamfahamisha bibi, lakini bibi pia alikuwa hataki kuelewa kitu chochote. Basi na alikuwa anadai kwamba basi itabidi mchizi aweze kushimamia ujauzito wake. Lakini wakati alirudi kwa bibi Cynthia pia akaendelea kumfahamisha mchizi kwamba basi hatakubali bibi ambaye ni basi aendelee kukaa hapa ndani, kwa sababu basi akiendelea kukaa hapa ndani basi mchizi atakuwa anapata muda mwingi sana kupatana na bibi, basi na waendelea kufanya vituko zao. Lakini mamake na Noso basi alikuwa analizia kabisa bibi kukaa hapa upande ndani, lakini siku ya leo mamake basi alikuwa ameitwa ili akuje kupewa taarifa na mamake Noso vitu ambazo zilizokuwa zinaendelea hapo upande wa ndani. Na baadaye mamake na akamfahamisha bibi aende kumuita mamake na Noso ili waweze kuongea, kwa sababu alikuwa amefahamisha kwamba
basi aweze kuja na waweze kuongea. Baadaye mamake na Nusu alikuwa anaingia, basi na baadaye akaanza kuongea kama watu wazima. Basi na baadaye akamfahamisha kwamba basi binti yake basi aliweza kupewa ujauzito na kijana wake, lakini mamake na basi hakuelewa kwa sababu alikuwa anaamini sana bibi, na hapo basi akazirai. Baada ya kuhamishwa, basi walikuwa wameshawaita Nusu pamoja na bibi ili waweze kuelezea kitu ambacho kilichopelekea hadi wakaweza kupeana ujauzito. Lakini mamake na Nusu basi akadai kwamba basi kitu ambacho kimeshatokea, basi hatuwezi kurudisha huo ujauzito, lakini basi inabidi tuweze kuangalia vile ambavyo basi huo ujauzito wa bibi utaweza kulelewa. Lakini mamake na basi akadai kwamba basi kwa kitu ambacho basi bibi alichokifanya itabidi aweze kumchukua na kwenda na yeye nyumbani kwake ili waweze kujadiliana pia hicho kitu ambacho kilichotokea, basi na ili aweze kupewa kiundani ya vile ambavyo basi bibi alivyopata ujauzito. Basi baada ya kufika akaanza kumuuliza mwanae ni kitu gani ambacho kilichotokea hadi kikapelekea wewe kushika ujauzito wa mchizi ambaye ni Nusu. Lakini bibi basi wakati alikuwa anauliza mamake, basi alikuwa anashinda vile ambavyo ataanza kujielezea, kwa sababu ni kitu ambacho basi mamake alikuwa ataraji kutoka kwa mwanae, kwa sababu imekuwa ni kama surprise kwa mamake na bibi kwa sababu alikuwa anamuamini sana bibi. Na upande wa pili kwa Nusu, basi bibi Cynthia alidai kwamba basi yeye atatoka kwa upande wa ndani na kumwacha mchizi aweze kukaa na bibi ambaye ni kwa sababu basi mchizi aliweza kuonesha ishara kwamba basi ampendi bibi Cynthia hadi akaweza kumgawia ujauzito bibi ambaye ni basi na bibi Cynthia akatoka zake na kuondoka. Lakini kwa upande wa pili, basi bibi bado alikuwa amekazanishwa na aweze kueleza vile ambavyo basi alivyopewa ujauzito na mchizi ambaye ni Nusu. Basi bibi akabidi aanze kupeana story. Basi akadai kwamba basi yeye ni mshikaji ambaye ni Nusu, basi walikuwa ni watu ambao walikuwa ni washikaji, ingawaje mchizi basi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtoto wa tajiri wake, lakini bibi na Nusu basi ni watu ambao walikuwa wanaelewana sana, basi na walikuwa ni washikaji wa karibu sana. Basi na kila mchezo basi walikuwa wanacheza kwa pamoja, hata kupata chakula basi walikuwa wanapata chakula kwa pamoja, kwa sababu basi walikuwa ni washikaji. Basi na siku nyingine walikuwa basi wanatumia ulevi basi wakicheza zao kadi, lakini hiyo siku ndio siku ambayo bibi basi waliopewa ujauzito na mshikaji Nusu, kwa sababu wakati walikuwa basi wanaendelea kucheza, basi mshikaji ambaye ni Nusu basi alikuja akaingiwa na haja ya mwili. Basi bibi pia akashindwa kuvunga kwa sababu alikuwa anamuelewa mchizi. Basi na hiyo siku ndio siku ambayo waliofanya hicho kitendo. Basi mamaye akamuelewa mwanae, basi na kumfahamisha kwamba kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Basi na akaamua kumsamehe mwanae na kumfahamisha kwamba basi kitu ambacho atakachofanya ni kurudi kwa nyumbani kwa Nusu, basi ili Nusu aende kuendelea kulea ujauzito wake, kwa sababu yote mtu ambaye alimgawia ujauzito basi na ndio mtu ambaye itabidi aweze kulea hiyo ujauzito. Basi akaweza kumkombatia mwanae na kumfahamisha kwamba basi asijali. Na upande wa pili Nusu pia akaitwa na mamake, basi na kufahamishwa kwamba basi kwa sababu aliweza kumpea bibi ujauzito, basi tabidi aweze kukamata majukumu yake basi na kuweza kumlea bibi ambaye ni hadi wakati ambapo bibi atakapojifungua. Na mamake na bibi pia akakuja na kudai kwamba basi amemrudisha mwanae basi ili awe kwenye uangalizi ambao ni wa kijana wetu Nusu, kwa sababu Nusu ndio mtu ambaye aliyomgawia ujauzito. Basi mamake na mshikaji Nusu ni mtu ambaye hana mambo mengi, basi akaamua kukubali na kukaa na bibi kama mtu ambaye basi anabeba ujauzito wa mwanae. Basi na akafahamisha na mamake na bibi kwamba asijali na bibi basi atakuwa mikono salama. Baadaye bibi Cynthia akapata hizo taarifa kwamba basi bibi amerudi tena hapa upande wa ndani, lakini alimkujia jamaa wetu Nusu juu sana kudai kwamba bibi hafai kukaa hapa upande wa ndani, hadi akamfuata mama hizo wake na kwenda kumfahamisha kwamba bibi basi hafai kukaa hapa upande wa ndani, basi anafaa aweze kufukuzwa haraka sana. Lakini basi mamake na Nusu akakataa na kudai kwamba hawezi kumfukuza bibi kwa sababu amebeba ujauzito wa mwanae. Basi na bibi ambaye ni basi akapatana na jamaa wetu, lakini jamaa alikuwa hataki shobo na bibi ambaye ni kwa sababu alikuwa anaona kwamba basi bibi amekuja kumharibia yeye pamoja na bibi ambaye ni Cynthia. Basi bibi Cynthia ni mtu ambaye basi huwa anamuongelesha mchizi wetu Nusu vile ambavyo basi anataka. Basi na mchizi basi huwa hana neno mbele ya bibi, kwa sababu basi mchizi anampenda sana bibi ambaye ni Cynthia. Lakini bibi ambaye ni bibi wetu basi alikuwa amemsindikiza mamake na Nusu, kwa sababu siku ile basi alikuwa anasafiri na kuelekea nje ya nchi kikazi. Basi bibi ndo alikuwa anamsindikiza, lakini baada kabla ajenda basi akamfahamisha bibi kwamba
basi anataka akirudi aweze kumpata upande wa ndani, hata kitu gani kiweze kutokea, lakini aweze kumpata bibie. Na wakati Nonso alirudi, basi alikuwa hana neno lolote ya kwenda kumwambia bibie, hata akifahamishwa kwamba akuje kukula, basi mchizi anakuja kukula kwa sababu bibie ndio mtu ambaye aliandaa, lakini basi hana shobo na bibie wetu basi nacho kitu basi kilikuwa kinampea stress bibie, kwa sababu ingawaje haya mambo yote basi yanatokea, lakini bibie huwa anamkubali sana mchizi Nonso. Basi na mchizi akatoka na kuja kupata chakula, lakini basi bibi ambaye ni Cynthia basi alikuwa anamfahamisha mchizi kwamba basi hataki akuwe namuona karibu na bibie kwa sababu anafahamu kwamba basi ni mtu ambaye amembebea ujauzito, basi na wanaweza fanya mapenzi kila mahali kwa sababu ya bibie kukuwa na ujauzito, basi ndio maana hataki aweze kuwaona karibu. Basi na bibie siku leo alikuwa anaongea na mamake na kumfahamisha kwamba basi anataka aende clinic na kwenda kuangalia hali ya mwenyewe vile ambavyo inavyoendelea. Basi baadaye mamake akamfahamisha kwamba atamtumia kiasi fulani cha fedha ili aweze kuelekea clinic, kwa sababu basi bibi hawezi kumuitisha Nonso pesa yoyote. Basi na alikuwa anarudi, na wakati alikuwa anarudi basi akaweza kuulizwa kwa nini ameweza kutoka upande wa ndani bila kueleza, lakini akadai kwamba alikuwa ametoka clinic. Basi na hicho ndio taarifa ambazo alikuwa anampea mchizi Nonso, lakini bibie Cynthia basi hataki kuweza kumuona bibie karibu na mchizi. Basi na kila mara basi akiwaona karibu, basi bibie huwa ana panic sana, kwa sababu basi anafahamu kwamba akiweza kuwapea wakati basi akuweza kuwa karibu, basi bibie ataweza kuchukuliwa mwanaume wake. Basi ndio maana bibie huwa mpei bibie ambaye ni bibie wakati basi akuongea na mchizi Nonso, lakini hapo mchizi akapigiwa simu na rafiki yake na kufahamishwa kwamba basi atakuja kumtembelea. Baadaye akaenda kumfahamisha bibie kwamba basi aweze kuandaa chakula kizuri sana, kwa sababu kuna mchizi wake ambaye basi atakuja kumwangalia siku ya kesho. Lakini kwa bahati mbaya Cynthia pia akasikia hizo taarifa, basi na kitu ambacho ni kibaya sana, basi Cynthia hajui kuandaa msosi. Basi na hiyo kazi kabidi tu aweze kumwachia bibia ambaye ni basi aweze kudili na hilo jambo basi la kumwandalia mchizi Nonso basi chakula ambacho mshikaji wake basi atakila. Lakini kwa bahati mbaya wakati bibie basi alikuwa anaandaa chakula, wakati alitoka bibie Cynthia akaingia na kuweza kuongeza chumvi nyingi sana ili basi aweze kumharibia bibie ambaye ni kwa mshikaji wake. Basi na wakati mshikaji wake alifika, walikuwa wanajiandaa kwenda kula chakula. Basi na wakati walikuwa wanapata chakula, mshikaji tu baada basi ya kwanza kupata chakula, basi na mshikaji alikuwa amekisifia sana, lakini baada ya kumeza tonge moja basi akashangaa, kwa sababu basi chakula kilikuwa kina chumvi nyingi sana. Mshikaji pia kujaribu basi akashangaa, na kitu ambacho anajua kwamba basi bibi huwa anajua sana kuandaa chakula, lakini alishangaa kitu gani ambacho kilichompata bibi siku ya leo hadi anaandaa chakula ambacho hakina ladha, basi na chumvi inakuwa nyingi sana. Baada ya bibi pia kwenda kujaribu hicho chakula, basi akashangaa kwa sababu chakula kilikuwa kina chumvi nyingi sana. Basi na mshikaji wake akashangaa kwa nini bibi aliweza kufanya hivyo, lakini bibi akagundua kwamba itakuwa ni bibi ambaye ni Cynthia ndio mtu ambaye atakuwa aliweza kufanya hicho kitendo ili kuweza kumkomoa bibi ambaye ni lakini bibi hakujali, basi kwa sababu alikuwa anajua kitu ambacho kinachoendelea, basi hakumind hilo jambo. Lakini wakati mwingine ile siku likaweza kupita, basi na siku nyingine mshikaji wake alikuwa anadai kwamba kuna saa yake ya gharama sana ambayo basi ameitafuta na ameweza kuikosa huko upande wa ndani. Basi na anashindwa ni mtu gani ambaye atakuwa amechukua hiyo saa yake. Basi na hapo upande wa ndani wanaishi watu wanne peke yake. Basi na hapo bibi Cynthia akasuggest kwamba yeye atakuwa ni bibi ambaye ni ndio mtu ambaye atakuwa aliweza kuiba hiyo saa. Basi wakamfuata bibi upande wa ndani na kwenda kumuuliza kwamba basi saa ambayo aliyochukua aliweka sehemu gani, lakini bibi akadai kwamba yeye hajachukua saa yoyote. Lakini basi bibi Cynthia akadai kwamba basi waende kukagua chumbani kwake, kwa sababu anaweza kuwa alichukua hiyo saa basi na kaenda kuificha chumbani kwake. Basi bibi alikuwa anajiamini sana, kadai kwamba waende kuangalia, na baada ya kwenda kuangalia basi wakaweza kugundua kwamba hiyo saa ilikuwa chumbani kwa bibi. Basi na baada ya kutoka huko akamfahamisha bibi kwamba kwa nini aliweza kuiba hiyo saa, kwa nini aliweza kuchukua kitu ambacho si chake. Lakini bibi akadai kwamba yeye hakuchukua saa yoyote. Lakini bibi Cynthia akadai kwamba hataki kuishi na mwizi nyumbani kwake ambapo anaishi na mpenzi wake, basi itabidi bibi aweze kutoka hapa upande wa ndani. Lakini bibi alipanda akimlaumu sana bibi ambaye ni kwa sababu bibi inasadika kwamba ni mtu ambaye alichukua hiyo saa, ingawaje ni bibi ambaye ni Cynthia ndio mtu ambaye aliyeweka upande wa ndani. Lakini mchizi kwa mara ya kwanza leo akamfahamisha bibi Cynthia kwamba siweze kumfanyia bibi kitu chochote. Lakini Cynthia basi alikuwa na mind sana mchizi Nonso, kwa sababu anamtetea bibi ambaye ni Lakini akaenda chumbani kwake basi alikuwa ni majozi tu, kwa sababu
basi maisha ambayo anayoyapitia hapa ni maisha ambayo ni magumu sana ya kuwekelea wizi ya kitu ambacho hakukifanya. Basi bibie siku ya leo basi alikuwa ameamka akiwa na njaa, ukizingatia kwamba ni mjamzito. Wakati alikuwa anataka kwenda kuingia jikoni, basi akaweza kugundua kwamba basi jikoni kulikuwa kumefungwa. Basi na mchizi ambaye ni Nusu alikuwa anatoka na bibie Cynthia. Bibie Cynthia kadai kwamba wale ndio watu ambao waliofunga hapo jikoni, basi na hawataki bibie aweze kuingia kwa sababu bibie ni mwizi. Basi na akiweza kuingia kitu chochote kinaweza potea hapo upande wa ndani. Basi na mchizi Nusu wakati hizo vitu zote zinaendelea, basi hakukuwa anaongea kitu chochote. Yeye pia akaweza kumsupport bibie Cynthia kwamba basi bibie asiweze kufunguliwa hapo jikoni, basi na asiweze kukula kitu chochote, na baadaye akafahamishwa kwamba itabidi leo kwa upande wa nje hadi muda ambapo watakaporudi. Basi na bibie akafanya hivyo, akaenda akawasubiria upande wa nje hadi muda ambapo basi walikuwa wanarudi. Basi bibi alikuwa ameshahisi njaa sana, ukizingatia kwamba ni mjamzito. Basi na wajawazito huwa wanakula kila mara. Baada ya kurudi, bibi Cynthia akadai kwamba bibie ambaye ni basi hana right yoyote ya kuweza kukaa hapo upande wa ndani peke yake kwa sababu ni bibi ambaye ni mwizi. Lakini bibi aliona enough is enough. Basi bibi akaamua kumfunza bibi Cynthia ukimya na kudai kwamba basi siku ya kesho itabidi aweze kuondoka hapo upande wa ndani. Basi na kila kitu ambacho basi wanadai kwamba amekifanya basi yataweza kuisha kwa sababu upande wa siku ya leo basi ameondoka, na bibi akaondoka na kwenda nyumbani kwao. Basi na baada ya kufika nyumbani kwao akaweza kumwelezea mama yake kila kitu ambacho basi kilikuwa kinaendelea hapo upande wa ndani, vile ambavyo basi alikuwa ananyanyaswa na bibi Cynthia pamoja na Nusu pia akiangalia, lakini hamsupport bibi, ingawaje bibi amembebea ujauzito wake. Basi mama yake pia akahisi kuumwa na roho sana kwa sababu ya maisha ambayo mwanae basi alikuwa anayapitia. Basi baadaye akamkabidhi mwanae chakula ili aweze kula, ukizingatia kwamba alitoka huko nyumbani kwa mchizi Nusu basi na hajala kitu chochote. Basi na siku ya leo basi mamake alikuwa anarudi baada ya kutoka safari. Baada ya kuona kwamba bibi hayuko, akaanza kumpigia mamake simu, lakini mamake baada ya kuchukua akaanza kumuelezea kile kitu ambacho basi kilikuwa kinaendelea hapo upande wa ndani, vile ambavyo basi bibi alikuwa anateswa na Nusu pamoja na bibi Cynthia. Basi baada ya mamake pia kusikia hizo taarifa, akamfahamisha kwamba aweze kumfahamisha bibi basi aweze kurudi kwa sababu yeye pia amesharudi. Basi bibi hata teseka tena, basi na hata ruhusu mtu yeyote aweze kumtesa bibi kwa sababu yeye anapenda vile ambavyo bibi basi anavyopika, na ukizingatia kwamba ni mtu ambaye amebeba ujauzito wa mwanae. Lakini baada ya mamake na kwenda kumfahamisha kwamba basi mamake na Nusu amerudi basi na anamhitaji aweze kurudi, lakini bibi basi akakataa kata kudai kwamba hawezi tena rudi huko nyumbani kwa mchizi Nusu kwa mateso ambayo basi aliyopewa. Lakini baada ya Nusu na Cynthia kurudi, basi mamake na Nusu akamwekelea kibono kudai kwamba basi yeye aamini kwamba ni mtu ambaye aliyemzaa mtoto ambaye ako na akili kama za Nusu, kwa sababu Nusu anaendekezwa na bibi ambaye ni Cynthia. Basi kitu ambacho Cynthia anachomwambia basi Nusu aweze kufanya ndio kitu ambacho anachofanya, na Nusu huwa hajali kwamba basi anafanya vizuri ama vibaya, kwa sababu ukizingatia kwamba bibi ambaye ni basi amebeba ujauzito wa mchizi Nusu, lakini Nusu yeye huwa hajali. Na baada ya kutanikwa vibaya wote wawili, bibi Cynthia akaenda kudai kwamba basi mama yako huwa kuheshimu na hatuheshimu sisi kama couple, kwa sababu angekuwa anatuheshimu basi angeweza kuheshimu maamuzi yetu na mambo ambayo tunaweza kuyafanya kwenye couple, kwa sababu bibi ambaye ni haruhusiwi kukaa hapa upande wa ndani, na bibi ambaye ni upande wa pili yeye basi alikuwa na mawazo ambayo alikuwa yanamsumbua kwa sababu basi anamkubali mchizi Nusu, lakini hawezi kuwa naye kwa sababu mchizi basi yeye anampenda bibi Cynthia. Lakini bado siku ya leo wakati Nusu alikuwa anatoka zake mazoezini, akaweza kupatana na mamake akipata breakfast, lakini mamake akamfahamisha kwamba wewe bibi Cynthia ni mtu ambaye hakufai, lakini wewe unaendelea kujikaza sana kwa hiyo bibi. Lakini si kwamba utakuja kugundua kwamba basi bibi ambaye ni ndo bibi ambaye anakufaa na kuwa nayo kwenye maisha yako, basi utakuja kugundua na imeshakuwa too late. Baadaye mchizi akaenda na kuanza kujifikiria vile ambavyo basi walikuwa wanaishi na bibi ambaye ni basi na watu ambao walikuwa wanaishi maisha ya furaha sana. Basi walikuwa wanacheza kwa pamoja hadi muda za usiku, hata mama akikuja basi anawapata bado wanacheza game pamoja. Hata wakienda kutembea basi barabarani, bibi ambaye ni basi akikuja kuzungulia na mchizi ambaye basi alikuwa anapita na kumgonga kofi ya makalio, basi mchizi ambaye ni Nusu basi anamchukua huyo mchizi na kumwekelea
vibao sana, kwa sababu basi alikuwa hataki mtu wa kumvunjia heshima bibi ambaye ni lakini siku leo ndio mtu ambaye anayemwacha bibi ateseki. Baadaye ya kufikiria akamfuata mamake na kumfahamisha kwamba basi amejifikiria sana na amegundua kwamba basi anampenda sana bibi ambaye ni lakini hajui vile ambavyo atakavyoongea na bibi kwa sababu ameshamkosea pakubwa sana. Lakini mamake akamfahamisha kwamba makosa huwa yanasamilika, lakini kurudia ile kosa ndio kosa. Basi kitu ambacho utafanya ni kosa kufunga safari na kwenda hadi kwa bibi ambaye ni basi na kwenda kuongea na mamake pamoja na bibi ili kuweza kuona kama bibi anaweza kusamehe. Basi Mchizi akadai kwamba hadi ya juma ile ambapo wanaishi basi kabidi aweze kupewa direction na mamake ili aende kupatana na bibi ambaye ni basi. Na leo bibi wakati alikuwa anarudi akashangaa kumpata Mchizi nyumbani kwao, lakini bibi kutokana na mambo yote ambayo aliyofanywa na Cynthia pamoja na Mchizi, basi bibi akakataa kumsamehe Mchizi na kudai kwamba yale mambo yote ambayo basi mlionifanyia wewe pamoja na Cynthia, basi Mchizi alijitetea sana, lakini bibi alikataa kwa sababu alikuwa anakumbuka bado mambo mabaya ambayo basi alifanywa. Cynthia alikuwa anamlazimisha bibi nje, anamnyima bibi chakula, lakini Nusu alikuwa hapo bila kumtetea. Basi na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinamuuma sana bibi, kwa sababu bibi basi alikuwa anafanywa mambo Nusu akiwa hapo, lakini anakataa kumsamehe. Lakini wakati pia anaingia upande wa ndani, basi alikuwa analia kwa sababu hata kama Mchizi alimfanyia mambo yote bado anampenda sana Mchizi ambaye ni Nusu. Basi na mamake na Nusu alikuwa anashangaa kwa sababu Cynthia alikuja kumuuliza kwa nini bado hajamuona Nusu anarudi na Nusu atakuwa basi hapo wapi hadi muda hizi. Lakini mamake alikuwa hajali kwa sababu anafahamu mahali ambapo mwanae alienda atakuwa na kazi ngumu ya kuweza kumuomba bibi msamaha. Na mamake na alishangaa kumuona Mchizi hapo pande nje muda za usiku. Kumbe Mchizi aliamua kukaa hadi muda ambapo bibi ataamua kumfungulia mlango basi na kumsamehe. Basi mamake naye akaingia upande ndani na kumfahamisha mwanae kwamba basi Mchizi Nusu basi anakupenda kwa sababu bado hadi muda huu bado ako hapo upande wa nje. Basi anaamua kupigwa na baridi, lakini kitu ambacho anataka ni kuweza kuongea na wewe kwa sababu anadai kwamba basi anakupenda basi na anataka umsamehe. Baadaye bibi pia kaona acha ndiye amfungulie Mchizi kwa sababu imeshakuwa usiku basi na bado anampenda Mchizi na Mchizi kama ameamua kubadilika, acha wajaribu wana mahali ambapo basi watafikia. Na baadaye Mchizi akamchukua bibi siku ya kesho na kumrudisha hadi mjingoni kwao kwa sababu ameshagundua kwamba anampenda basi na ni mtu ambaye amembebea mtoto. Basi akaamua kumrudisha upande wa kwao, lakini bibi Cynthia wakati aliona akacha bibi akashindwa kujizuia. Basi na baada ya kushindwa kujizuia, Mchizi akamfahamisha kwamba asijaribu kufanya kitu chochote kwa bibi kwa sababu akijaribu kufanya kitu chochote basi bibi mwenyewe hataamini kitu ambacho atakachofanywa na Mchizi Nusu. Basi Mchizi Nusu pia ameshagundua kwamba anampenda sana bibi, basi na mtu ambaye hampendi basi ni bibi Cynthia. Kitu ambacho kilikuwa anafanya wakae na Cynthia ni mambo tu ya Cynthia kuendelea kujipendekeza kwake, lakini Mchizi basi alikuwa ameshaanza kumuelewa bibi. Basi na bibi akamshauri Mchizi kwamba kwa sababu basi wewe ni mtu ambaye haupendi kufanya kazi, lakini inabidi uweze kubadilika kwa sababu una majukumu ambayo yanakuja hivi karibuni na utaishi na mamako milele. Basi inabidi uanze kufanya kazi na uanze kwenda ofisini kwa mamako kwenda kumsaidia kufanya kazi ambazo basi huwa anazifanya. Mchizi basi akaweza kusikia maneno ya bibi kwa sababu mtu ambaye unampenda basi kila kitu ambacho atakachokufahamisha kwako wewe unaona ni sahihi. Na Mchizi siku ya kesho akaamua kubadilika na kuanza kuvaa suti, ni kitu ambacho mamake alikuwa hajaizoea kuona Mchizi basi akikifanya. Basi na wakati walikuwa wanapata chakula, mamake alikuwa anampongeza tu bibi kwa kitu ambacho basi alichokifanya na kuweza kumbadilisha Mchizi ambaye ni Nusu, mtu ambaye alikuwa hapendi kufanya kazi na kuanza kufanya kazi. Basi na siku ya leo bibi alikuwa zake hapo sitting room, basi akaacha juisi yake hapo mezani kwenda kuangalia chakula kwa jikoni kwa sababu chakula kilikuwa kimeanza kuungua. Na hiyo wakati bibi ambaye ni Cynthia akakuja kumwekea sumu, lakini kwa bahati nzuri mamake na bibi alikuwa anakuja kumsalimia bibi na kuona na kumkataza bibi asinywe hiyo juisi kwa sababu ilikuwa imewekwa kitu. Basi na baada ya kuona hivyo basi kabidi aweze kumuita bibi Cynthia na kuweza kumuuliza kitu ambacho alichokuwa anakifanya, lakini bibi Cynthia akakataa. Na baada ya kukataa, mamake na akamfahamisha kama kuna kitu ambacho alichoweka basi usichukue juice na uweze kuinywa, lakini bibi hawezi kunywa hiyo juice kwa sababu wanafahamu vizuri kwamba alikuwa ameweka sumu. Basi na baada Mchizi ambaye ni Nusu kuona hivyo basi akaweza kumfahamisha bibi Cynthia kwamba hawezi kutoka nyumbani kwake, basi nataki tena kumuona kwenye macho yake. Yeye mwenyewe aliweza kumchukua na kuweza kumfukuza bibi kwa sababu basi bibi ambaye ni angeweza kukunywa hiyo sumu, basi yeye pamoja na mwanae wangeweza kupoteza
maisha. Baadaye akamfahamisha Bibi Cynthia basi hataki tena kumuona kwenye maisha yake, na hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuweza kukuja hapo nyumbani kwake. Na baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, bibi alikuwa amekaribia kwenda kujifungua basi, na alikuwa anawaishwa hospitalini basi, na huo ndio ukakuwa mwisho wa simulia yetu. Kwa wale ambao basi wameipenda, basi usahau kuacha hapo kwenye comment section, basi usahau kuacha maoni yako hapo. Usahau pia kuacha jambo ambalo basi unaweza taka tubadilishe ama kushauri kwenye movie ambazo tunazozifanya. Na big up sana kwa nyinyi wote ambao mnaendelea kutusupport. Big up sana kwa nyinyi wote ambao mnaendelea kufuata basi simulia zetu, na wacha tuna kupatana next. Ciao.